Naam. Maana nimekuwa mwenyekiti wa vidhibiti mwendo kwa muda mrefu. Nilisharuguliwa na serikali. Naam. Mwaka wa 2008 after the formation ya Mishuki Rules. Ni kusudi ya mchanganyikano ya wa mambo wa wenye kuuza hivi vidhibiti mwendo. Na niliposhaguliwa tulianza pale na jambo la kwanza tuliona shida kubwa na lile limekuwa kero na sugu sana. Ni scattered departments. Kwa hivyo mwaka wa 2010 ndio tukafloat idea ya formation ya NTSA. Naam. Mimi mwenyewe na kundi la Road Safety Association ndio tulilobby mpaka kukafomiwa NTSA. Mawazo yetu yalikuwa nini? Ndio kufomiwe National Transport Road Safety Authority. Mawazo yetu ilikuwa ni scattered departments ama departments za serikali zile haziwezi hazikuwa zinafanya kazi pamoja. Sianze kufanya kazi pamoja, ziungane pamoja. Ziungane pamoja ndio kusudi sasa tuanze kudeliver mambo ya usalama barabarani. Na lile jambo NTSA I think it was formed around 2012. Na tukafanya kazi vizuri sana sababu wakati waliingia. Mimi ndiye mtu wa kwanza nilifloat idea kwa Kenya Bureau of Standard. Wakati ule wa zamani wa Mishuki tulikuwa tunatumia kitu inaitwa British Standard. Sasa nikauliza serikali, tunataka a Kenyan standard. Ndio kusudi tuanze kuleta mabadiliko na shida zetu kuzizuia barabarani. Tukaketi kwa miaka miwili na tukaleta kidhibiti mwendo ya kwanza ile inaitwa Kenyan standard. Na Kenyan standard ilikuwa na record speed na inakata gari. Na katika hali ile ya kuanza ile kazi tulifanya vyema sana. Ni kwa sababu nimekuwa nikisema katika mijadala yangu yote. Numbers do not lie. Ile watu wamekufia barabarani. Kama tunafanya vizuri, namba zile zinaongea. Ningependa kusema mwaka ule tulifanya mzuri sana ni 2014. Wakati tulifanya vidhibiti mwendo 2014, 2015, 2016. Sababu namba zetu zilienda chini sana. Ninataka kusema hapa na mimi sio custodian wa zile namba. Zile namba zinawekwa na NTSA na zinawekwa na polisi. Tulienda chini mpaka 1900. Hiyo ilikuwa ni marekebisho makubwa. Kabisa. Sababu pale Mshuki alipoanza hii mjadala, watu walikuwa 2004 years beyond. Watu walianza kufika 5000. Wale wamekufia barabarani na sana sana walikuwa ni PSV vehicles. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kutoka formation ya hiyo standard ile ambayo tulikuja tukairudia 2018. Sasa tuko na Kenyan standard ile inaitwa 2295. Imefanya vyema sana. Sababu kusudi yake wakati huu ni ikate gari. Jambo la pili, gari lionekane kule liko.